New banana. Hey! Sasa babe, you look like a fig apple, you. Yes, idio maskani yangu sasa. Nani maua sasa? Hii maua. Nataka ishike ifike hapa hivi, nitengeneze vizuri kuwe kama meza kitanda, eh? Niweke patterns ndani. Alafu nikimaliza hivi sasa, nichonge vizuri hizi nyasi. Sitoe kama zingine zinakuwa kwa ile hotel ni ile. Ile resort. Nitengeneze vizuri. Ile resort nyile sisi tulienda hapo. Ndio sasa. Tena nataka kupeleka hii weekend. Uko ile babe? Ni ukweli, hii ndio nyumba yangu sasa. Nimebaki tu kuplasta nje. Na inakaa smart. Eh, hey, ndio nyumba yangu. Mimi ni mtu mwenye nimejipanga tayari. Usione kama niko tu hivi ati eh, mara kofi yangu si uzime. Sasa karibu, karibu ndani, karibu babe. Na ni smart. Hadi pako ulipoanza kuweka stairs babe. Nataka kuweka tu hapa ni plaster vizuri kabisa nipake rangi. Rangi yenyewe napenda ni gani kwanza? Favorite. Napenda blue. Blue. Sasa nitapaka tu blue tu vizuri nikishaweka simiti. Na tiles paka kwa? Paka huko. Ukiingia usikanyage matope. Stairs kanyaga, stairs kanyaga matope. Sasa. Karibu. Ngojeni kwanza. Hapo hapo mnaenda wapi? Yesu. Sasa mtoto naye. Si unataka kuingia kwa nyumba? Nyumba nani? Babe, hasa hii ni kierere. Huu mtoto wa kierere ni wa nani sasa hapa mbele ya mlango wako? Ati kierere? Kierere ni wewe. Jesus is Lord. Wewe babe tuingie ndani. Wewe toka mbele tuingie. Ah, mwingi. Kwa nyumba ajuguna mwingi. Eh, babe. Yaani wewe kusifia tu umejisifu hapa. Oh, sijui maua tutashepwa aje. Oh, sijui na hata nyumba si yako. Omukachi, umeendanganyaga nyumba ni yako ndani ya juguni. Ni yangu tu. Unajua ni mtoto tu sasa. Wewe pia utaki kuelewa. Naona tu mtoto akiongea unafikiri sasa wewe. Hata huyu sasa mtoto amesema sijui ukweli sijui. Enda kwa jikoni penye unalalanga. Acha kudanganya huyu msichana. Tena ni chafu hata afagingi. Hiyo jikoni yenye nalalanga. Hiyo jikoni nyika. Dole. Huyu baba tu mzima kwa jikoni. Uweze atajenga nyumba yako unapenda unajisifu kwa wenyewe. Hata una aibu. Hauna aibu. Oh, sijui babe. Unalala kwa jikoni. Tena jikoni yenyewe nasema nasikia ni chafu. Babu lazima uniache tu aki. Lo na mweza.